mimi naamini kwamba vikosi vimefuata amri waliopewa na mamlaka ya nchi. Hili halikubaliki. Tunamtaka mamlaka wamwachie Nassor Ahmed Mazrui mara moja, kwa sababu kuna taratibu za kukamata mtu, lakini lilofanyika ni uvamizi, uhuni uliofanywa na vikosi vya SMZ na vyombo vya dola kwa jumla. Sasa tunatoa wito Mazrui aachiwe mara moja. Kama hakuachiwa, atakapotokea mamlaka ndio itabeba dhamana, na hili tulishasema zamani kwamba hao jamaa wana mpango wa kutukamata. Kwa hivyo wameanza Pemba na sasa hapa wameanza kwa Nassor Mazrui. Nataka niwaambie kwamba tukueni sote, tukapatane sote, lakini hamtowatoa Zanzibar katika lengo lao kabisa kabisa. Pamoja kwa tunajua kwamba kazi kubwa amekabidhiwa jeshi, ndio wao waratibu wa mipango yote haya, pamoja kwa wana vifaru, wana kila kitu. Sasa hivi tayari naambiwa washazunguka uwanja ambao tutafanya mkutano wa hadhara kwa vifaru. Mbona kima na maito hakuna kuzunguka? Na kule kuna mkutano vile vile kama wetu. Kwa nini hawajazungumza kwetu sisi? Kwa hivyo hili swala ni swala ambalo limepangwa kwa kututisha ili watekeleze lengo lao ati ya kulinda mapinduzi. Wazanzibari tuko tayari, tukamateni viongozi, lakini Wazanzibari hawarudi nyuma katika hili. Asanteni sana.